Nitatoka kwa hii serikali niende wapi? Niko ndani ya na deputy president atakuwa president. I'm telling you. Unajua binadamu ako na mipango mingi sana. Binadamu iko mipango mingi. Lakini ya Mungu ndiyo huenda inatoboa. Au sio namna hiyo? Sasa mambo ya magazeti muachane nayo, ni ya kufunga nyama. Jambo lingine ni hiyo ya Kabogo. Sasa Kabogo ameongea. Sasa shida ya Kabogo sasa he left the cat out. And I think there was a time when he would have. But we don't have to condemn him. We just want to tell him, Wamba, as leaders of this nation, still ya tutafuti kura kwa kabila, tunatafuta kura kwa wa Kenya.